Okay, karibuni. Katika hii video nitaenda kukuonesha how can you sort an elements au data zako kwenye data set yako. Okay, for example, a yetu yako, okay? Then how to sort these data sets. How to sort these elements of your data sets. Sawa? Nitakachofanya ni specify to the keyword sort. Sawa? Naandika a. Okay, utaona zimejipanga katika ascending order. Moja, mbili, mbili, tatu, tatu, nne, nne, sita, saba, nane, hamsini na nane. Okay. Kwa sasa hapa kwa ile concept ile ya nyuma nilokuambia kutafuta median, unatakiwa ufanye hivi alafu ndo utafute the middle number. Kwa hapo kuja kuangalia the middle number, moja, mbili, tatu, nne, tano. Na huku moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa the middle number ni nini, watu kupata median nne. Kwa sikutaka kufanya kule kusort kwa sababu nilikuwa nataka nielezee hapa kwenye hii video, sababu hapa ndo naelezea sorting, sawa? Kwa hiyo by default ukispecify sort, ukispecify sort utakuja kuona kwamba zimejipanga katika ascending order. So how can you arrange in descending order? Kwa hiyo nikitaka ku arrange in descending order naandika tu descend, okay. Descend, okay. Nikifanya hivi utaona imeanzia huko 54, 8, 7, 6, 4, 4, rudi huku. Kwa hiyo ni descending, hii ni ascending. Kwa hiyo by default ukisort tu bila kuspecify, manake inaenda kupanga in ascending. Lakini ukispecify kabisa descend, manake utakuwa umecommand MATLAB ikusaidie kupanga kuanzia kubwa kwenda ndogo. That's all.